hapo mbele, an Samurata bin Jundubin qal, kutoka kwa Samurata bin Jundubin amesema, sallu katika siku al-yawm imra'atin, kumsalia mwanamke matat, aliyekufa. Akasimama Mtume SAW fi wasatiha, katitab al-yahud, kushabihiana na Mayahudi na ahlul kitab. Lipi? Kwamba jeneza linapelekwa kwa mwendo mdogo mdogo. Anasema hii ni kinyume cha sunna, mukhalif na ni bid'a na inashabihiana na Mayahudi. Ikawa watu wanakwenda kidogo kidogo, au yani hamjaona mazishi ya watu hao waliokuwa si Waislamu, yanakwenda katika hali ambayo pengine kunakuwa kuna brass band kwa step. Sasa na nyinyi Waislamu maiti yenu mnakwenda naye kidogo kidogo, mnashabihiana na Mayahudi. Maelezo haya utakuta katika Ahkamul Janaiz ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Naam, hadithi inofuatia hapo mbele, an Samurata bin Jundubin qal, kutoka kwa Samurata bin Jundubin amesema, sallaitu, niliswali, waraa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallaitu, niliswali, waraa an-nabi, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala mra'atin, kumsalia mwanamke, matat, aliyekufa, fi nifasiha, katika nifasi yake, yani baada ya kuzaa. Faqama, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi wasatiha, katikati ya yule mwanamke. Faqama, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi wasatiha, kwa maana katikati ya mwanamke. Jeneza liko hapo mbele, kwa Mtume akasimama fi wasati almar'a, katikati ya mwanamke. An Samurata bin Jundubin qal, kutoka kwa Samurata bin Jundub amesema, sallaitu, niliswali, waraa, nyuma, an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mimi nilikuwa maamuma na Mtume alikuwa imam, ala mra'atin, kumsalia mwanamke, ala mra'atin, kumsalia mwanamke. Mwanamke gani? Matat, aliyekufa mwanamke huyu, fi nifasiha, katika nifasi yake. Yani nifasi ni damu ambayo mwanamke huwa aipata baada ya kujifungua. Faqama, Mtume salam akasimama katika sala hii ya mwanamke huyu ya maiti, fi wasatiha, yani katikati. Kwa hivyo akawa amemgawa nusu nusu, akakaa katikati. Ibn Uthaymeen rahimahullahu akaisherehesha hadithi hii akasema ya kwamba huyu mwanamke, ala mra'atin, hiya ummu Ka'b al-Ansariya. Huyu alikiitwa mama Ka'b al-Ansariya, na ilipokuja tamko la fi nifasiha, katika nifasi yake, yakusudiwa ay matat fi muddati nifasi, amekufa katika ule muda wa nifasi. Kwa hiyo huyu aambiwa kwamba amejifungua salama usalimini. Kwa nifasi inakuwa kwa wingi wake siku 40. Na utasikia shatoka 40, shatoka 40, shatoka 40. Sasa katika ile hali ya nifasi, zile siku zile ambazo za 40 zile, huyu mwanamke ndio akafa. Kwa hiyo hakufa katika ile tukio la kujifungua, amekufa katika nifasi. Na fakama fi wasatiha, akasimama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati ya mwanamke huyu. Kwa hiyo hapa inaonyeshwa udhahiri wa sunna, kaifia endapo imam anaposwalia jeneza, kama itakuwa ni jeneza la maiti mwanamke, atasimama katikati. Anasema Sheikh Uthaymeen katika sharhi yake, anasema ya kwamba mashru'iyatu wukufu al-imamu fi salati ala jinazati al-mar'ati inda wasatiha, kwa maana ni sunna imam kusimama katika jeneza la mwanamke katikati ya jeneza hilo. Akasema lakini lam yadhkuru al-muallif hadithan
muallif, yani mtungaji wa kitabu hichi cha Umdatul Ahkam, hakutoa hadithi fi mawqiful imami min janazati rajul, jeneza la mwanamume. Hakuna hadithi iliyokuja kwamba alisimama wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahu la yujadu fi sahihaini. Kwa nini? Kwa sababu hakuna katika Bukhari na Muslim hadithi iliyozungumzia kwamba Mtume alisimama jeneza la mwanamume sehemu gani. Lakin rawa al-Imam Ahmad wa at-Tirmidhi wa Abu Daud bi isnadin rijaluhu thiqat an Anas bin Malik. Lakini ukaenda katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Imam Tirmidhi na Nasai, iko riwaya ya Anas bin Malik anaelezea bwana Mtume alisimama wapi katika jeneza ambalo lilokuwa si la mwanamke, bimaana jeneza la mwanamume. Kwa hiyo hapa tutaziangalia hizo riwaya tuone bwana Mtume salam katika jeneza la mwanamume, ye alikuwa akisimama wakati wa kusalia, anasimama sehemu gani, position gani. Na ikumbuke kwamba hiki kitabu ambacho tunakwenda nacho cha Umdatul Ahkam, ukiangalia mtunzi yeye hakuwa na ile hali ya kutaka kujua vitabu vingine vinasemaje. Yeye hadithi zote kazitoa katika Bukhari na Muslim, katika Bukhari na Muslim basi. Naam, Al-Albani rahimahullah katika Ahkamul Janaiz walillahi alhamdu akazielezea hadithi ambazo haziko katika Bukhari na Muslim, vipi Mtume alisimama katika jeneza mwanamume wakati alipokuwa akimsalisha. Akasema wayaqifu al-imamu, na imam atasimama waraa ra'si ar-rajul, nyuma ya kichwa cha mwanamume, ala jinazatin rajulin wasat al-mar'a, na katikati ya mwanamke ikiwa maiti huyo ni mwanamke. Sasa kuna hadithi zifuatazo amezitoa Albani. Hadithi ya kwanza ni Abi Ghalib al-Khayyat, anasema shahidtu, nilishuhudia mimi au nilihudhuria, nilikuwepo wakati Anas bin Malik salla ala jinazatin rajulin, alisalia jeneza la mtu maiti mwanamume. Faqama inda ra'si, alipoletwa ile jeneza Anas bin Malik ndo asalia imam, akenda mpaka kwenye kichwa cha yule maiti, akasimama nyuma yake pale, ndio tena akaswalia. Wa fi riwayati ra's as-sarir, falamma rafa'a, alipomaliza kumsalia maiti huyo wa kiume, utia, likaletwa bijinazatin imra'atin min Quraish au min al-Ansar, likaletwa jeneza jingine sasa la mwanamke. Mwanamke huyu ima alikuwa ni Mquraish au alikuwa ni Ansar. Faqila lahu ya Aba Hamza, pakasema ya Aba Hamza, hadhihi jinazatun fulanatun ibnati fulan fasalli alaiha, jeneza hili ni la mwanamke anaitwa fulani binti fulani. Yaonesha kwamba hakukuwa na ati alama inaashiria kwamba hili jeneza la mwanamke, kama vile inavyoonekana sasa. Jeneza la mwanamke wewe huulizi, unaona linafungwa nini? Kanga. Ukiona tu kanga ya kumbe mwanamke. Sasa Anas bin Malik lilipoletwa jeneza akatanabahishwa ya Aba Hamza kwamba hili ni jeneza la mama fulani min fulani min fulani. Kwa maana kulikuwa hakuna masala ya jeneza kufungwa kanga ya mwanamke. Fasalla alaiha, akamswalia Anas bin Malik mwanamke huyo, lakini faqama, akasimama wasataha, katikati ya yule mwanamke. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja inda ajizatiha, kwa maana inda wasatiha, wa alaiha na'shun akhdar, na kulikuwa na kitanda hicho ambacho kilichokuwa ni rangi ya kijani. Wafina, anasema huyu rawi,
na katika sisi tulioshuhudia jeneza lile, maiti zile kusaliwa, alikuweko bwana mmoja anaitwa Al-Ula bin Ziyad Al-Adawi. Falamma raa ikhtilafa qiyamihi ala ar-rajul wal mar'a, huyu bwana Al-Ula bin Ziyad Al-Adawi alipoona ile ikhtilaf ya Anas bin Malik baina kumsalia mwanamke na mwanamme, kwamba upande alipomsalia mwanamke Anas bin Malik akakaa katikati yake, alipomsalia mwanamme akasimama kwenye kichwa chake. Alipoona hii khilafu akamwambia, ya Aba Hamza, ewe Aba Hamza na Abu Huraira, hakadha kana Rasul sallam yakumu haithu kumta, yani hivi ulivyosalia ndivyo alivyokuwa akisalia Mtume sallam hakusimama. Wa min almar'ati haithu kumta, yani kwa maana mwanamume umesimama huku, mwanamke ukasimama huku. Qal Abu Huraira akamjibu huyu bwana akamwambia, naam, ndio. Faltafata ilaina Al-Ula, kisha huyu Al-Ula bin Ziyad Al-Adawi akatugeukia sisi akasema, jamani, ili la maiti mwanamme imam asimama kwenye kichwa chake na maiti mwanamke imam asimama katikati yake, akasema kwamba ihfadhu lihifadhini, hii ndiyo sunna. Kwa hiyo hapa tumepata faida namna gani ambavyo maiti mwanamke inakuwa aswaliwa katika hali ambayo imam asimama katikati yake, kama tulivyoisoma hii hadithi. An Samurata bin Jundub, kutoka kwa Samurata bin Jundub qala, anasema sallaitu, niliswali waraa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya Mtume sallam, ala imra'atin, kumsalia mwanamke, matat, aliyekufa, fi nifasiha, katika damu ya nifasi. Faqama, akasimama Mtume sallam, fi wasatiha, katikati yake mwanamke huyu, kuonesha sunna namna gani mtu anatakikana yani maiti aswaliwe kivipi, ikiwa mwanamme imam asimame kwenye kichwa na ikiwa mwanamke asimame katikati yake. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu